Ndio hata sio mara ya kwanza kuacha hao watoto kwa hii nyumba. Nilikuwa nawacha hata for 1 week, naenda Nyahururu narudi na nakuta watoto wangu wakiwa sawa. After huyo msichana wa class 6 kukaa, ndio alienda kwa room, akaamka, akatafuta huyo sister yake, akaenda kwa bedroom yangu, akaagiza stima. Ndio alikuta ati babake amelalia sister yake. Sasa unaamka ati unajitayarisha unaenda mochari kuchukua mtoto ukuje uzike. Unaona hii uchungu. When Cecilia Mwangi left her home for the hospital to give birth to their 5th child, she had no idea that that was the last day she will get to see her husband and her children. On that fateful day, her husband walked into their children's room and allegedly abused and killed their daughter. My name is Anya Thira, and this is Cecilia's story. Kwa majina ni Cecilia Wangui. Mimi ni mama watoto 5. Mmoja alimaliza form 4 April, mwenye alifariki alikuwa form 2. Third born ako class 6, mwingine ako PP2 na newborn mwenye ako na 2 weeks. Na uko na miaka ngapi? Mimi niko na 36 years. Wewe ni mzaliwa wa huku? Mimi ni mzaliwa wa huku. Nimeoleka ni huku. Okay. Unasema watoto wako ni watoto wako na tabia gani? Wako na tabia mzuri, hatujawahi kosana, isipokuwa ni ile ya watoto kufanya hivi, na hiyo ni kawaida. Na unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya kulima. Nikipata mtu wa kushuka nywele naenda nashuka narudi. Mambo ya kuhustle tu. Okay, na bwana alikuwa anafanya kazi gani? Kitambo alikuwa anafanya kazi ya maziwa, akaacha, akaanza kulima, tena akaingilia kazi ya mjengo. And I see uko na mtoto umempata tu just the other day. How is it like saizi? Hii pregnancy yangu ilinisumbua nikiwa na 1 month na 2 weeks. Sasa kutoka hapo sijafanya job yoyote, juu nilikuwa nimepewa bed rest. Nikakaa tena, nikaenda hosi, nikaambiwa tena nisifanye job. Sasa mimi nimeenda na hiyo pregnancy na hiyo mashida yote mpaka dakika ya mwisho. Na wakati hiyo pregnancy ilikuwa inakusumbua na ulikuwa nyumbani, bwanako alikuwa anafanya kazi? Alikuwa anaenda job. Gani hiyo? Hiyo ya mjengo. Okay, sawa. Wakati ulitoka hapa venye unasema pregnancy ilikuwa inakusumbua ukatoka ukaenda hospitalini, uliacha nyumbani kukiwa aje? Mimi unajua ilikuwa kaa saa 6 ya usiku. Mimi nikaanza kubleed. So fanya nilianza kubleed, si nikaamka, nikaanza kujitayarisha. Ndio ikafika masaa ya asubuhi, mimi nikaita Alice, nikamwambia amke ndio atayarishe watoto chai. Na yeye babake nikamuita ndio tujipange ndio saa tuondoke. So mimi nikiondoka kwangu, niliacha nyumba ilikuwa na furaha. Niliacha watoto wakiwa sawa, wengine wao wawili hawakuwa wameamka. Mwenye alikuwa ameamka ni huyu Alice. Sasa ndio niliambia amke atayarishe wengine chai. Sasa mimi na babake tukaondoka tukaenda hospitalini. Ukafika hospitalini ukaambiwa nini? Sasa venye nilipofika hospitalini nikaingia kwa daktari, nikachekiwa, nikaambiwa siwezi rudi home juu nilikuwa nimeenda like kaa 1 week. Nikaambiwa tena nirudi nyumbani. Sasa hiyo siku akasema hawezi, wakaniambia nirudi nyumbani juu hiyo pregnancy yangu ilikuwa na mashida. Sasa daktari akasema sasa ni lazima nikae hosi ndio niangalie venye nitaenda. Sasa mimi bwanangu sasa alikuwa tu ametulia ameningojea nipewe report. Sasa venye nilipewa report akaniambia wacha yeye arudi nyumbani juu hatukuwa tumepanga watoto. Sasa akaondoka, mimi akaniacha hospitalini. Na wakati sasa ulikuja nyumbani wewe ulikuwa unajua like watoto watakuwa sawa na bwana yako? Ndio. Hiyo ilikuwa mara yako ya kwanza kuacha nyumbani na bwanako? Hapana. Hata kuna siku mingi mimi naenda Nyahururu kwa shosho yangu na maliza like for 1 week. Unarudi na kwa watoto wakiwa sawa, hakuna shida yoyote. Hakuna time uliosikia wakicomplain maybe daddy anatuchapa ama anything? Hapana. Okay. Sawa. So baba akafika nyumbani. Haya, umemtuma kuja angalia watoto? Yeye aliniambia akuje aangalie watoto. Mimi nikamwambia ni sawa juu hata daktari wamenichukulia
haina shida. Sasa ndio alifika nyumbani, ikafika kitu saa 1, mimi akanipigia simu. Wakaniambia hata wako na watoto hapa, tukaongea na wao. Hiyo sasa usiku ya Saturday kitu saa 1. Mimi nikaongea na watoto, wakaniambia wako sawa, na nilisikia wote wakicheka. Hako kadogo nikakaambia, wewe usijali mami, mimi niko hosi, lakini nikikuja nitakuja na katoto ketu, na wote wakacheka. From there mimi nikakaa, akanipigia kitu saa 4, akaniambia unaendeleaje? Mimi nikamwambia niko tu the same venye nilitoka nyumbani. Sasa kutoka hapo alinipigia mimi simu kutoka kitu saa 7. Akanipigia simu akaniambia sijui nimesikia kitu kwa watoto, nikasikia kama kuna Saa mimi nikatoka. Akaniambia alienda mpaka kwa ati akaangalia kuona kitu. Mimi nikamuuliza watoto wako aje? Akaniambia watoto wako sawa, hata wamelala. Me from there, mimi simu yangu ikaisha betri, nikaenda kucharge. After kucharge niliamka kitu saa 11 kama inaelekea Vinashara. Kutoka hapo ndio nilikuwa amejaribu kunipigia simu. Mimi nikafungulia simu. Hapo ndio alinipigia simu. Akaniambia sijui nimeenda room ya Alice. Ni kama Alice amepotea. Nikamuuliza amepotea kiaje? Na tuliongea na nini ndana vizuri, na ukaniambia watoto wako sawa. Amepotea aje? Akaniambia hata mimi ndio nimeshindwa venye amepotea. Nikamuuliza sasa mimi niko hosi na niko na uchungu, si utafute mtoto, mimi nikiwa huku nitakusaidia aje? Akaniambia wacha nikae, nitamtafuta nitakwambia. Mimi nikasima simu, nikakaa tena. Ndio alinipigia simu mara ya pili. Sasa venye alinipigia simu akaniambia ati unajua wangu hii mtoto wetu ako kwa shimo. Hiyo simu sasa alikupigia saa ngapi? Ilikuwa ni kama saa 1 hivyo. Akaniambia unajua mtoto wetu ako kwa shimo. Mimi nikastuka. Sasa unaona uko na uchungu ya mtoto, umeambiwa mtoto ako kwa shimo. Sasa hiyo mstuko, mimi nikazima juu ya kustuka. Kukakaa tena simu ikalia. Mimi nikadhania huyu ndiye labda ananiambia mtoto ako kwa shimo, lakini ako uhai. Hiyo nilipokea simu. Akaniambia ati kuja sijui nisaidie, naambiwa ati mimi nimeua mtoto wetu, ati ako kwa shimo. Nikamuuliza sasa mimi naniambia nikusaidie na niko kwa hospitali, nitakusaidia aje? Si ukojua mtoto atolewe kwa shimo, then mtoto akitolewa tutajua ukweli. Mimi nikazima simu na sasa sikujiweza tena. Ndio daktari alikuja akaambiwa na mama wenye tulikuwa nao kwa room, ndio walienda kuita daktari. Wakamwambia fanya nimepigwa simu na fanya tumekuwa tukiongea. Si ndio daktari alikuja akaniita kwa room fulani. Sasa akanianza kuniongeleza. Sasa hiyo mimi nimechanganyikiwa kabisa. Sina la kusema. Hiyo wakati ulikuwa umepata mtoto? Bado sikuwa nimepata mtoto. Hata uchungu ilikuwa nikaa imepotea juu ya mstuko. Hiyo kubleed ilikuwa imeacha kabisa. Sasa nilikuwa tu hivyo. Sasa after that, the next information ulipata ilikuwa kutoka kwa nani na ilikuwa kuhusu nini? Sasa the next information mimi nilipata ilikuwa kutoka kwa daddy mwenye amenizaa. Akanipigia simu akaniambia mama, vumilia, Mungu atakupea nguvu, juu hata mzee wako wamemuua na wakamtoa. Kwa hivyo sasa nataka ujipe nguvu. Juu hiyo mambo ishatendeka, wewe vumilia. Okay. It's so painful. It's okay. After how long did it take ndio ukapata mtoto? Ilikuwa mchana, nikakaa after that news,
usiku ndio tu niliwekewa dawa na daktari, ndio tu waone kana hiyo uchungu ya mtoto inaweza rudi. Ndio uchungu ilikuja na nikapata mtoto kitu saa 4:25 hiyo Sunday usiku. Sasa umepata mtoto but pia nyumbani kuna matanga. Ulikaa hospitalini sana ama uliletwa nyumbani immediately? Unajua after labor, after kupaa mtoto nilibleed sana. So nikapata na hiyo dhiurura. Singeweza kutolewa hospitali na madaktari. Sasa kwenye nilikuwa nitoke, wakakataa. Nikawaambia hapana. Juu huyo mtoto wa pipitu alikuwa analia sana. Unaona anakosa sistake, anakosa babake. Unaona sasa alikuwa anatafuta tu mtu wa kumcomfort. Sasa ndio niliwaambia sasa waniachilie niende nyumbani juu ya hao wameachwa juu hata kama sina nguvu. Ninafaa nikuwe hapo juu ya wao watoto wangu. Sasa ndio nilipewa ruhusa. Lakini hata hiyo siku nilipewa ruhusa ndio ilikuwa tu ya sindashana. Juu unaona ukielekea nyumbani uliacha watu wakiwa wazima. Uende ukapewe mtoto. Sasa unaona unatoka hospitali, uko na mtoto mchanga. Uko na watu wawili wamekufa already. Watu uliacha wakiwa wazima. Hakukuwa na ugonjwa yote kwa nyumba. Sasa nilifika nyumbani. Nikakuta watoto wangu. Nikakuta huyo wa class 6. Nikamuita kwa room tukiwa naye peke yake. Nikamuuliza, mami, nataka uniambie nini iliendelea. Juu niliwaacha mkiwa mnacheka, mkiwa mkosa. Nikamwambia usiogope. Nataka uniambie tu chenye kilitendeka hiyo usiku. Ya mtoto aliniambia venye babake aliingia kwa room. Akaita huyo msichana wa form 2. Venye alimuita kwa kitanda. Ati akamuuliza anataka nini. Akamwambia hapana wewe amka. Sasa venye aliamka babake akaanza kumchapa kwa hasira. Akamuogesha kwa hiyo kabati iko karibu na rumu yao. Akaanguka. Venye aliamka akaanza kumchapa tena. Akamchukua akampeleka kwa bedroom yangu. Sasa after huyo msichana wa class 6 kukaa ndio alienda kwa room. Akaamka akatafuta huyo sistake. Akaenda kwa bedroom yangu akaagiza stima. Ndio alikuta ati babake amelalia sistake. After that akaamka akachapa huyo mtoto wa class 6 na akamwambia arudi akalale. Sasa venye alikaa venye huyo wa class 6 alitoka kwa bedroom yangu akachukua huyo wa PP2 akampeleka kwa huyo wa class 6 akawaambia walale, lakini huyo wa class 6 aliniambia hakulala. Alikuwa tu anasikiliza venye kunaenda na yeye babake anakaa anamuita anamuuliza kama amelala. Sijui alitoka akaenda jikoni akafungua sijui alitoa nini. Sasa venye alikuja huyo msichana wa mtu wa kuongea tena. It's okay. Na wewe unaweza sema bwanako alikuwa mtu aina gani? Hatukuwa tunakosana hivyo, isipokuwa ile issue ya kuna haikosangi kwa marriage, lakini si ati hiyo ukali. Hapana. Na hicho kitendo yenye alitenda, unadhani did you ever think ni kitu anaweza fanya? Hapana. Ndio hata sio mara ya kwanza kuacha hao watoto kwa hii nyumba.
Nilikuwa nawacha hata for 1 week, naenda Nyahururu, narudi na nakuta watoto wangu wakiwa sawa. Naenda kwetu nalala, narudi nakuta watoto wakiwa sawa. Mimi sikuwa idhania naweza nifanyia kitendo kama hicho. Sasa Cecilia, nataka kuuliza kuhusu Karo because ni early witness. Wakati husband yako alikuja kwa this other room akachukua Alice akampeleka kwa room nyingine, saizi anaendeleaje? Alikuwa na shida siku ya kwanza, lakini saizi fanya alirudi shule nikaa naenda sasa na hiyo kitu. Na before that alikuwa na behave aje? Unajua shida ya Karo hakuwa analia. Sasa hiyo kitu inamkulia nda. Sasa akikaa nakwambia naumwa na hapa. Ndio sasa nilikuwa naongea na yeye nikaona afadhali arudi shule. Unajua akiwa na watoto wanacheza hiyo kitu anaenda akisahau. Na hao wengine walichukuliaje ama wana understand hiyo situation ikiwa vipi? Sasa huyo form 4 unajua ni hadi na ni kijana, huwezi jua venye ana feel. Sasa huyu wa PP2 ndiye ananisumbua. Jua na kaka ananiuliza maswali, sijui babangu wako wapi, Alice wetu wako wapi. Mimi namwambia tu walienda lakini wataru. Akaniambia hapana. Mimi niliambiwa na watoto shule ati sistangu alirushwa kwa shimo akakufa, na babangu akachomwa akakufa. Nikamwambia walienda kwa Mungu lakini siku moja watakuja. Na wewe kama mzazi, mbona ulikuwa na feel like it's better umwambie like babake na Alice walienda? Mbona hauko unamwambia ukweli at that time? Unajua singemwambia ukweli at that time. Jua alikuwa analia, anashinda akili. Sasa mimi kama mama na shida, nitamwambia aje? Unaona hii ni uchungu. Nikitoa ugua prepared, ugua ita happen. Juu mimi nilikuwa naenda hosi, nilete mtoto, tukue happy, wakufurahia mtoto wa. Sasa unaona ukitoka hospitali unakuta ni huzuni. Hata mtoto mwenye uko na yeye, yani hakuna hiyo shangwe. Juu ulikuwa unaenda ulete mtoto, mkae mfurahie. Juu kama mimi kama mama, ningewish tukae vile tulikuwa tunakaa hapo mbeleni. Cecilia, unasema bwanako alikwambia mtoto ametoroka. Wewe wakati ulikuja nyumbani kuna kitu uliona tofauti? Mimi venye nilikuja nyumbani, venye niliuliza huyo msichana wangu venye kuliendelea, akaniambia venye babake alimwambia ati msichana wao ametoroka na kijana. Sasa mimi venye nilipata akaniambia venye aliamka na bagi ya Alice ilikuwa kwa kiti, na hiyo bag hata kama ni kutoroka angeiwacha. Juu ndio hiyo bag ndio alikuwa anaweka vitu zake. Kwa hivyo kama alikuwa ametoroka geanzia na hiyo bag angebeba manguo. Sasa hiyo bag ndio ilinifanya sasa nione alikuwa ananitaganya hata nikiwa hospitalini ati mtoto ametoroka. Okay, na sasa wakati ulikuja hapa kutoka hospitalini, sasa kuna matanga wenye unasema like you had a healthy family. Lakini sasa ni matanga ya bwana yako na ya Alice. Bwana yako mwenye watu wanasema ati ni amemua Alice. Ulikuwa unasikiaje? Nilikuwa na feel vibaya sana. Juu hata kama ni wewe, kuna kitendo unaweza fanyikiwa naye ushindwe, kwani Mungu amekuacha ama nini? Juu unaona huyu ni mtoto, huyu ni bwana. Juu hata kama alifanya hiyo kitendo, juu alikuwa tu bado kwa roho yangu. Juu nikitoka hapa hatukuwa tumekosana, hatukuwa tumeambiana vibaya ama kuinsoti mwingine. Tulikuwa tu sawa. Ni yeye alinipeleka hosi akaniacha. Sasa unaona hiyo uchungu ni uchungu kali. Na Alice alikuwa msichana wa aina gani? Alikuwa msichana mzuri, hata hatukuwa tunagombana. Alice alikuwa mtoto na sio vile mtu huwa anajisemesha. Juu nisinakwambia nilikuwa nasumbuliwa na hii mimba from first month. Huyo msichana wangu alikuwa anatoka shule, ni alikuwa anakuja ananifanyia kazi. Kanisa alikuwa naenda, alikuwa mtoto mzuri. Alikuwa mtoto wa kanisa. Ndio. Na alikuwa amesikizanaje na majirani? Alikuwa mzuri, hakuwa anagombana na watu. Shule alikuwa na perform aje? Alikuwa mzuri. Alikuwa na perform vizuri?
Ni sawa. Alafu sasa nataka tuongea about siku ya burial. Ilikuwa vipi? Hiyo siku ilikuwa ngumu kwangu. Tunaona ukiamka ukienda kwa mocha kuchukua mtoto uliyechakiwa mzima. Mtoto wakuwa mgonjwa. Unaamka kujitayarisha. Yaani mimi nilikuwa tu naona kama ni ndoto. Sikuwa naona kama ni kitu real. Hata wasaizi mimi naona tu kama naota. Juu mimi mtoto niliacha mtoto mzima. Sasa unaamka tu unajitayarisha unaenda moja kuchukua mtoto ukuje uzike. Unaona hii uchungu. Nilikuwa na uchungu sana. Lakini nikajivumilia na saa hiyo niko na 5 days kutoka nizae huyu mwingine. Hata nguvu mwilini sina. Naona. Nitoka na tukaenda moshari na mimi nikaona mtoto wangu, lakini ilikuwa it was so painful. Nikikumbuka what happened to my daughter. Sasa uchungu yenye ilikuwa ni venye watu walikuwa wanaongelea kuhusu huyo msichana wangu. Wakisema ati alikuwa hata mpaka na mimba ya 5 months. Hakuwa na mimba yoyote juu hata postmortem ilifanyiwa. Huyo mtoto alikuwa virgin. Hakuwa na mimba yoyote. Kwa hivyo naomba tu watu wakiongea mambo mengine. Mnafaa tu mtu anazunguza mambo kwanza ukiongea. Juu walikuwa wameniulia mpaka huyu mtoto mdogo na bado sikuwa nimemzaa. Mtoto wangu hakuwa na mimba. Wenye walisema hiyo maneno walinifanya niwe na huzuni sana. Siwa still virgin, hakuwa amefanya hiyo kitendo tena. Alice na bwana yako walizikwa siku moja? Walizikwa siku moja. Sasa siku ya harusi unajua wangewekwa pamoja juu ni mtu wa kanisa na bwanangu hakuwa anaenda kanisa. Lakini venye father alikuja akaniambia kama nitamsamehe. Mimi sikuwa na wazo sasa mtu na amekufa na uweke hiyo kitu rohoni. Nikaona tu acha nijitoe. Mimi nikasema tu nimemsamehe juu hata nikikosa kumsamehe na ashaku hata waiamka tuongea niambie kwa nini alifanya hii mambo yote. So I had to do it. Sasa ndio father alisema hiyo masanduku yako pahali pamoja. Lakini imagine uliacha boma yako ikiwa na furaha ukaenda hospitalini. Hata hospitalini unakuta mambo imefanyika kwako. Unazika watu 2 siku moja. Kitu hukuwa umewaifikiria. Sasa Cecilia, wakati kitendo ilikuwa inafanyika ulikuwa hospitalini. But bwanako aliuliwa. What happened? Unajua mimi venye nilitoka hospitali niliambiwa venye kulienda asubuhi. Ndio sasa kujulikana venye msichana alipatikana kwa shimo. Dad ni yeye alikuwa anaenda choo. Sasa ile shimo msichana alikuwa amerushwa. Dadi akauliza ni nini ilikuwa hapa juu naona nikaa kuna mtu alikuwa hapa. Sasa ndio aliita bwanangu na bradhake. Akawaambia wazike hiyo shimo juu ya watu. Juu ilikuwa shimo yenye ilikuwa ya choo kitambo. Sasa ikachiburiwa ingine. Hiyo sasa ikawekwa nini? Mchanga. Sasa ikiwekwa mchanga nikae naendanga chini. Sasa asubuhi ndio sasa baba alikuja akakuta nikaa kuna mtu alikuwa. Sasa venye aliwaita wakuje wazike. Kuna bradhake alimwambia hapana, wacha tuangalie ni nini iko. Na yeye bwanangu akaanza kutoa fujo akamuuliza tumeambiwa tuzike ama tuchimbue. Sasa venye aliongea huyo bradhake akaokopa sasa akamuondoke.
akamuondokea. Hakuwa nataka kuchimbuliwe. Hakuwa anataka kuchimbuliwa bwanangu. Sasa venye huyo alitoka akapigia bradhake akamwambia we kuja tuangalie nini. Na yeye saa hiyo ati bwanangu hakuwa. Nilielezwa ati alikuwa ameenda ati kusijui huko kukopa pesa ati akuja niangalie hospitali. Si ndio walichimbua pale. Sasa venye walichimbua walikutana na miguu ya mtoto. Sasa venye walikutana na miguu ya mtoto na watu walikuwa hapa kwa duka. Si sasa hata wewe ukiona kitu kaa hiyo na sio buzi, utastuka ama uanze kupiga mayo. Sasa venye watu walisikia nduru akakuja kuangalia ni nini. Si wakakuta mtoto ako kwa shimo. Venye babake alirudi akaita huyo bradhake akamuuliza kwani ni nini? Naye huyo akamwambia unaniuliza ni nini na mtoto ako kwa shimo. Ati akaenda akachungulia. Venye alienda akachungulia hakuongea. Akakuja akajifungia na huku ndani kwa bedroom yetu. After ameona mtoto na hakuongea. Sasa venye alikaa chifu sijui akakuja wakiwa na nani. Si ndio walimtoa kwa nyumba wakaenda na yeye. Nao watu wakamfungia kwa barabara. Wakamtoa kwa mikono ya chifu wakaanza kumchapa na mara ya mwisho sasa wakamcho. Lakini mimi ningesema afadhali wangemwacha aende tu. Unajua hata kama angefungwa. Juu kama mimi na wish ningemuona tu aniambie kwa nini alinifanyia hiyo kitendo. After venye tumekaa na yeye kwa nyumba. Juu hata wewe ukioleka ujui unaolewa na nani. Unaona? Juu roho ya mtu inakuwa ngumu sana. Huwezi jua nini iko ndani. For sure. Mimi sikudhania huyo mzee anaweza nifanyia hiyo kitendo. No. Singedhania. Hata nikiwa hosi venye alinipigia ati mtoto amepotea hiyo kitu sasa. Ati amesikia kitu kwa watoto. Na akaenda kuangalia. Unaona sasa alikuwa na ni confused. Hata huwezi ukafikiria anaweza fanya kitu mbaya. Yeah, that's what happened. Yeah. Na maaskari umeongea nao wenye wanafuatilia kesi yako? Unajua mimi askari hiyo kitendo ikifanyika nilikuwa hosi. So mimi hakuna kitu ningeeleza. Juu hata mimi nikuelezwa. Unaona? Mimi hatukuwa tunapatana na wao. Sasa huyu mtoto wangu ndio alikuwa naenda kutoa statement. Juu unaona ni yeye alikuwa kwa nyumba. Huyu mdogo wa class 6. Wa class 6. Ni yeye alikuwa naenda. Sasa mimi ningeendaje na sikuwa. Mimi naletewa ripoti nikiwa hospitali na ni huyo bwanangu alikuwa ananipigia simu, sikuambiwa na mtu mwingine. Okay. Na umetafuta ni psychological help? I know what you're going through, it's very difficult na hakuna mzazi ana deserve kupitia chenye unapitia. Umepata usaidizi yoyote? Napata usaidizi kwa watu wa kijiji, watu wa kanisa, hawajaniachilia. Hello Tuko family, my name is Zanya Thira. Thank you so much for your support and we have some amazing news for you. We have a new channel that is specifically tailored to cater for all your entertainment needs. Join me, Lily Aisha, on Tuko Extra as I take you through the hustle behind your favorite celebrities and so much more. Subscribe! Akiwalayo shatu juu, basi weka mkono juu.